Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo, kipindi ambacho kinakubariki sana. Karibu sana, ujisikie furaha kuwa katika kipindi hiki pamoja nami. Bado tunaitazama dhambi, namna Yesu anavyoiona. Tunaangalia jinsi Yesu anavyoitazama dhambi. Tumeshaona jambo la kwanza kwamba Yesu anaiona dhambi kwa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Sasa tupige hatua, jambo la pili, tuone jinsi Yesu anavyoiona dhambi. Injili ya Marko sura ya 16. Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Asiyeamini atahukumiwa. Jambo la pili, asiyeamini atahukumiwa. Kukosa kumwamini Yesu Kristo ni dhambi. Kukosa kumwamini Yesu Kristo ni dhambi kwako. Yesu anasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Maana yake aaminie ataondolewa dhambi ya kumpeleka jehanamu. Aaminie na kubatizwa ataondolewa dhambi ya kumpeleka jehanamu. Dhambi inayobaki ni kwa mtu ambaye haamini wala kwenda kwenye ubatizo. Hiyo ni dhambi kwake. Anasema asiyeamini atahukumiwa. Maana yake asiyeamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana akabatizwa, basi ni dhambi kwake mtu huyo. Kwa hiyo dhambi, watu wengi wanafikiri ni kuua, kuzini, kuiba na kadhalika. Hayo ni matunda ya dhambi. Dhambi halisi ni hii inayotajwa hapa. Asiyeamini, asiyemwamini Yesu Kristo ni dhambi kwake. Asiyemwamini Yesu Kristo na kubatizwa ni dhambi kwake. Pendwa mtazamaji wangu, bila shaka uko pamoja nami na unafuatilia na kuona namna Yesu anavyoiona dhambi. Maana yake ni kwamba kama humwamini huyu Yesu Kristo tunayemsema, ni dhambi kwako. Na dhambi hiyo Biblia inasema asiyeamini atahukumiwa. Kuhukumiwa tafsiri yake ni kutupwa jehanamu, kutengwa na uso wa Mungu. Utatengwa na uso wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, karibu kwenye uso wa Mungu. Namna ya kufikia ni kumwamini Yesu Kristo na kubatizwa. Utakutana na uso wa Mungu wenye tabasamu, wenye furaha, wenye kukukaribisha kwa moyo mweupe kabisa, akikwambia, karibu mwanangu, wewe uliyebarikiwa, keti kula pamoja nami milele. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Mtu asiyeamini ataambiwa, tafadhali ondoka kwangu, kwa kuwa sikujui. Nenda katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Sijui kama ungependa huko, lakini nafasi bado ipo. Ukitaka usiende huko, karibu amini Bwana wetu Yesu Kristo ukabatizwe, na ondoleo la dhambi zako litakuwa limefika. Dhambi ya kupeleka jehanamu itakuwa imeondolewa kwako. Mungu akubariki sana. Kutakie wakati mwema. Asante kwa wewe ambaye ulishajitenga na dhambi. Barikiwe mno. Na wewe ambaye bado, nafasi ingalipo bado. Nafasi bado iko wazi. Lango bado haujafungwa. Usikubali ukafungwa kabla hujaingia.
ingia kwanza, alafu ukifungwa wewe humo ndani. Asante sana, najua utachukua maamuzi hayo. Nenda kwenye kanisa lililo karibu nawe, mwambie mchungaji, nataka kumwamini huyo Yesu mnayemsema, alafu nataka kubatizwa. Kwa njia hiyo utakuwa umejiepusha na jehanamu, na kwa njia hiyo dhambi yako itakuwa imeondolewa. Hutahesabiwa kama mwenye dhambi tena, bali utahesabiwa mwenye dhambi aliyesamehewa. Bwana akubariki. Najua utachukua maamuzi hayo ya busara. Karibu tena kwenye kipindi kingine kinachokuja. Tuendelee kushirikishana mambo haya mazuri. Na Mungu wa mbinguni, kwa jina la Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, akubariki uingiapo na utokapo siku zote za maisha yako. Amen.